Wewe unasemaje? Sawa, hamna shida, mimi nakubali. Unaweza kufanya siri wewe? Naweza, kwanza unanionaje? Eh? Unanionaje? Au sio? Mm. Eh, kwa sababu hapa wewe mdogo mdogo umeona? Mm. Eh, unajua? Yaani wewe utanipeti peti wewe ujue wewe. Yaani pambe. Yule mkubwa, tatizo yule mkubwa. Half baby. Unajua kwa nini shida? Shida na hela. Mm-hmm. Sasa kuhusu hela usijali. Kuhusu hela? Yaani kuhusu hela usijali. Jamani. Ole. Nini? Shoga yangu. Yaani vinyole vyako vifupi na kusuka kwa mapenzi tu unaniumiza vidole. Sasa ndo unanivuta hivyo jamani Kitutu. Shukrani una basi nyenyukaga. Ah basi nimalizie moja nitavumilia. Maana. Ila nikwambie kitu. Yaani mimi nampenda mwanaume wangu. Uniambi chochote nikakuelewa. Chochote. Yeye anakupenda? Ai, mwanaume wangu anabambamba. Ananipenda paka anasikia joto. Yaani mwanamke yoyote atakayetembea na mwanaume wangu nitakamua. Angalia. Wewe. Angalia. Na manguvu paka na manguvu tena. Na msuli unao shoga yangu. Sio shida zangu sina mbambamba. Najua. Sina mbambamba. Sio shida. Upigwe huko wajua wake wenzako. Sina sio shida zangu. Shoga yangu huyo. Ah ah. Pambe tu. Pambe vipi? Ah. Na kuona mwenyewe unamsikasika mtu hapo. Shoga yangu pambe huyu. Sijua. Hizo ile ni za glavu nipe. Afu mbao hiyo eh? Hii mbao shoga yangu hiyo. Mambo ya wazungu wanapenda utalii. Na unamsika mtu hapa. Eh, hey, udugu wangu pambe huyo. Ah. Hmm. Sasa mimi ngoja nikae kitako. Kuna nini? Na mazito? Wewe. Ah, unaweza kuyabeba? Ah, shoga yangu. Kuyabeba mimi tena kifua ninacho. Nani kasutwa? Ah. Si bora ni kwa mtu kasutwa. Shoga yangu hili zito zito kweli kweli Kitutu. Wewe kuna nini? Sasa si nianzie wapi Kitutu? Nini ninavyokujua? Kwanza unaweza ukanichanganya na mimi ukanichamba. Nini linanihusu mimi? Linakuhusu wewe tika tika. Nimefanyaje? Shemeji yangu bibi. Shemeji yako nani? Mume wa mdogo wako? Mume wako. Kafanya nini? Kafanya nini mume wako kutongoza? Ah! Anitongoze mimi ananiweza. Nimemkuta hapo na kichana kidogo kidogo. Msichana, habari ndio hiyo. Wapi? Hapo. Nakwambia. Haiwezekani. Haiwezekani nini? Msichana mbichi, mtoto mdogo. Basi na wewe punguza ukali wa maneno ka. Eh? Ehe. Wewe mjalana usojua vibaya, sura imekupauka kama samaki asokuwa na chumvi. Ah, kilichokufanya wewe ukasimame na mtoto mdogo kitu gani? Tena mtoto mdogo shoga yangu nimekutana naye. Wewe, haya kinachokufanya kwamba wewe usilizike na mimi mtu mzima karaha, uende ukakutane na huyo kindagate vichochoroni kitu gani? Huyo dada anauza sabuni. Sabuni gani? Iko wapi? Iko wapi hiyo sabuni ya maji? Alikuwa ananiambia kwamba anauza, analetaga, kaambia akuletee. Wewe muni. Wewe muni. Kwanza ukiongea na mimi vua kofia. Naomba vue kofia. Utoe maelezo yaliyonyooka. Hivi unanichukuliaje mimi kwanza? Yaani unanichukuliaje? Unanionaonaje yani? Ah! Kumbe wewe uliziki na mimi. Unaletea umbambamba eh? Unaletea ubabaifu eh? Wewe kunifanyia mimi mambo ya kishenzi kiasi hicho? Muuza sabuni. Na umekaa tu hapo. Muuza sabuni. Muuza sabuni kwa nini kafanya nini? Muuza sabuni kafanya nini? Na ninakwambiaje mwaka huu utakuja kuyajua kwamba ya maisha yamegeuka amegeuka sketi. Wewe hukunisaliti mimi. Ona kwanza sura ilivyokushuka kama vile sio umetiwa ndimi. Mimi nimeachana mambo yangu mangapi? Nimeachana mambo yangu mangapi na kuuliza? Msababishaji wewe mwenyewe. Msababishaji aibu. Una aibu. Na watoto vibaya. Kitoto kidogo na kujua safari na wewe. Na sijui nini kuitegemea gani. Vibaya gani? Usokuwa baada ya kukimani watana baada ya kukia vibaya. Sikia vibaya. Sura ndogo kafanya nani? Tunaijua hiyo. Umejitibisha maksudi. Kazimia nyie. Tunukeni mimi sitaka kabisa. Tukaite mwenyekiti. Wewe ushahidi. Nyoa shaondoka eh?